Tunachukua nafasi hii kukemea vikali uchomaji moto wa basi la kampuni ya Saibaba uliofanyika hivi karibuni katika barabara kuu iendayo Arusha. Tendo hilo ni ovu, hatulikubali kabisa. Tunaomba vyombo vya sheria vifanye kazi yake kuadhibu vikali wale wote waliohusika na tendo hilo. Kitendo kilichofanywa na baadhi ya madereva wetu tumekilani na tunalani zaidi na zaidi, kwa sababu hakimpendezi Mungu mpaka sisi wenyewe pamoja na serikali yetu iliyoko madarakani. Kwa hiyo tunalani na tunaomba sheria kali ichukuliwe kwa wale ambao wamebainika kutenda kitendo hicho, kwa maana hakijatupendeza, sio kitendo kizuri. Sisi wana Korogwe na mkoa wetu wa Tanga na Tanzania nzima tunataka tuendelee kuwa na amani, na hili jambo la amani lianzie kwetu sisi hapa Korogwe. Kwa hiyo vitendo vile vya uvunjifu wa amani hivyo tuvikatae wote kwa nguvu zetu zote. Kama walivyosema watangulizi wenzangu, tutii sheria bila shuruti, tusifanye vitendo vya uvunjifu wa amani kama ilivyotokea tarehe 28. Ndio tulisimama hapa kumwombea dua mwenzetu ambaye alipoteza uhai, lakini hakukuwa na sababu ya kwenda kulichoma basi. Ile ni mali, ni Mtanzania mwenzetu amenunua. Abiria walipoteza mali, abiria muda wao ulipotea, hawakufika kama ambavyo walitarajiwa kwa sababu ya kitendo cha mtu mmoja au watu wachache. Kwa hiyo tusikubali wana Korogwe wenzetu wachache wakatuvurugia kwa vitendo hivi vya makusudi. Kwa hiyo kama kauli hiyo anayosema BTO, makusudi jamani tuyaache, makusudi. Sheria za usalama barabarani ziko wazi. Madereva wote wanatakiwa kutii sheria bila shuruti. Hakuna mtu ambaye yuko juu ya sheria. Yule yoyote atakaye kukiuka na kutembea kwa mfano kwenye 50 anatembea 80, endapo atabainika, hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yake. Ni pamoja na kuandaliwa mashtaka na kupelekwa mahakamani. Jukumu la usalama barabarani tulishasema hapo mwanzo ni kwamba ni la kwetu sisi sote. Sasa hivi tuna vyombo au tuna accessory vifaa ambavyo tunaweza kuvitumia, kwa mfano kama simu za mkononi. Namba za simu wanazo vijana wetu wa bodaboda, wa bajaji. Endapo mtu atapokuwa ametendewa kitendo ambacho ni kinyume na taratibu, basi atupigie simu atujulishe, atutajie na. Leo hii tunazindua kampeni ya Bodaboda Smart. Lengo la kuzindua kampeni hii ni kutaka kumfanya bodaboda awe smart kuanzia muonekano wake. Kwa Kikwere tunasema outlook. Kwa hiyo kuanzia muonekano wa bodaboda anapoonekana, kuanzia anapotoka nyumbani mpaka anapoingia kazini. Sisi tunaamini bodaboda ni kazi kama ambavyo mimi nilivyo askari polisi. Kwa hiyo tunaamini bodaboda ni kazi kwa sababu nina familia, nina wake, nina watoto, nina wazazi, nina ndugu na jamaa ambao wanawategemea. Kwa tunategemea bodaboda ukiondoka nyumbani uwe safi, hata mtakipona anajua kweli huyu anaenda kazini. Heshimu kazi yako, ipende kazi yako. Usimati huu uanze kwa kuwele, lakini na kile chombo pia ulicho nacho. Sio tu kwa kukiendesha, kagua chombo chako, hakikisha kimekamilika kila kitu. Hii kwa ajili ya usalama wako wewe. Kwa sababu mwisho wa siku watakao kuja kufeli au kupata hasara ni ndugu na jamaa zako. Sisi tumepokea bodaboda smart kwa sababu itatusaidia vijana wetu wa madereva wa bajaji pamoja na pikipiki kuwa smart, kwa sababu tumekutana changamoto kubwa sana kuwaelimisha vijana wanapokuwa wanaziendesha hizi bajaji zetu na pikipiki zetu, wanakuwa wakiwa wachafu, kutokutii sheria za usalama barabarani. Kwa hiyo kwa elimu hii hapa kwa kweli itatusaidia kutuheshimisha sisi kama maafisa usafirishaji wilaya ya Korogwe. Naomba nitoe wito kwa wamiliki wa vyombo vya moto hapa Korogwe mjini wakate bima zao kwa ajili ya usalama wa vyombo vyao, madereva pamoja na watembea kwa miguu au watakaosababishia majanga au ajali. Sisi kama watu wa bima tunawaelimisha, tunawaomba, tunawaasa wamiliki wa vyombo vya moto, pikipiki, bajaji na maguta wakate bima.